Katika majira na nyakati za maisha unaweza kukosa amani. Amani ya kiroho ni hali ya utulivu wa rohoni, usalama wa rohoni, utengemano wa rohoni. Hii inatokana na tunda la Roho Mtakatifu mwenyewe. Kuna mtu anaweza akatafuta kukuvuruga usivurugike. Utafanya kila kitu, mwenzako hata kasirika. Kuna nyakati nyingine unaona mtu amefanyiwa vituko vya kupitiliza, halafu bado amekaa pale pale alipo, halafu unajiuliza amewezaje kukaa pale? Kuna saa nyingine amani inakosekana hata unapokuja katika ibada. Wengine wanafurahia ibada, wewe unafurahia nikitoka ibadani itakuwaje? Jitahidi sana unapokaa na watu kuwa na uwezo mkubwa sana wa kulinda amani yako. Kukishakosekana utulivu wa rohoni, ambako ndiko nilikoanzia, Roho Mtakatifu hakupi nafasi ya kuwa mwombaji. Waebrania anasema tafuteni kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Mungu asipokuwa nao. Tafuteni kuwa na amani na watu wote. Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru na kulihimidi jina lako, kwa kuwa wewe Mungu ni kimbilio letu. Asante kwa kuwa tumekuchagua nawe umetuita kwa jina lako tukutumikie. Tupo tayari Bwana mbele za uso wako kujifunza kutoka kichwa chako, ili tuishi katika haki na utakatifu. Useme na maisha yetu, utuongoze na kutufundisha kuyashika yote mema yatokayo kwako, na utukufu wako kurudie sasa na hata milele. Amen. Na soma neno kama utangulizi wetu, Warumi sura ile ya 8 mstari wa 3 na 4. Warumi sura 8 mstari wa 3 na 4. Hii ni mistari ambayo tutakuwa tunaitumia kipindi hiki cha Kwaresma, na tunataka sana ukaze ule mstari wa 4, lile neno la mwisho. Maana yale yasiwezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi alihukumu dhambi katika mwili, ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu sisi tusioenenda kwa kufuata mambo ya mwili, maneno ya mwisho, bali mambo ya Roho. Amen. Tuketi. Ninaendelea na kufundisha, na kichwa chetu ni cha kipindi hiki cha Kwaresma ni tunda la Roho. Tunda la Roho. Nimeanza na maneno haya, na mbele nitarudia tena maneno ambayo yanatuongoza katika tafakari yetu ya Galatia sura ile ya 5 mstari 22. Lakini nikumbushe kwa wale ambao hawakupata nafasi, tunajifundisha juu ya tunda la Roho lenye mambo 9. Tunda lenyewe lina mambo makuu 9 ambayo ndiyo yanaitwa tunda la Roho. Kwa wale waliokuwa wamejifunza pamoja nami, tulianza kujifundisha tunda la kwanza, tulisema ni upendo. Na kwenye eneo la upendo nilikaza kuwa wenzetu wa Yunani, wa Giriki waliweka upendo katika maeneo makuu 3. Kwanza walizungumzia upendo kama sehemu ya kwanza ya lugha ya kwao, walizungumzia kama elos. Lakini pia nikafundisha kuhusiana na phileo, lakini pia nikafundisha kuhusiana na agape, pendo la kimungu. Na wiki iliyopita nilifundisha tunda la pili linaloitwa furaha, na nilieleza jinsi ambavyo furaha inavyopatikana, inavyoweza kuondoka furaha na kadhalika. Na leo natamani nifundishe tunda la 3 linaloitwa amani. Na hapa naomba nisome kitabu cha Wagalatia sura ile ya 5 mstari ule wa 22. Lile tunda la 3 linaitwa amani. Neno la Mungu linasema hivi: lakini tunda la Roho ni upendo. Tumejifundisha furaha, tumejifundisha amani. Leo nataka nifundishe uvumilivu, Mungu akitupa neema wiki ijayo, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo hayo hakuna sheria.
Na leo kwa sababu tunataka kujifundisha kuhusiana na amani, natamani neno la Mungu lituongoze kutoka Injili ya Yohana Mtakatifu sura ile ya 14. Nitasoma mstari wa 27. Yohana Mtakatifu sura 14 mstari wa 27. Amani na wachieni, amani yangu na wapa, niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga. Yesu anazungumzia na anakaza juu ya kuachia wanafunzi wake amani. Wanafunzi wake anawaambia maneno haya kwa sababu walikuwa wamepita katika kipindi cha kupata maelezo ya kwamba Yesu atauawa, ataondolewa machoni pao. Anaanza kuambia tahadhari ya baadaye, anaanza kuambia yatakayekuja baadaye. Na hapa anakaza mambo mawili. Anakaza jambo la kwanza kuhusiana na amani ya kweli. Anasema amani yangu na waachia. Yeye Yesu ana amani yake. Kwa hiyo kuna amani ya Yesu. Anasema amani yangu na waachia, nitoavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Kwa hiyo kuna amani itokanayo na ulimwengu, na kuna amani ambayo Yesu anasema anawachia wanafunzi wake. Hizi ni amani mbili tofauti. Kwenye ulimwengu amani inamaanisha nini? Kwenye ulimwengu amani inamaanisha mahali ambapo hakuna vita. Kwenye ulimwengu amani inawakilisha mahali ambapo hakuna ugomvi. Kwenye ulimwengu amani inawakilisha mahali ambapo hakuna machafuko. Lakini tofauti na amani ya Kristo, amani ya Kristo inatuambia au inatuonyesha katika nafsi yako kunakuwa na utulivu. Hiyo ndio inaitwa amani, utulivu wa kwenye nafsi yako. Na katika nafsi yako kunakuwa na kitu kinachoitwa tumaini wakati wa shida. Hiyo inaitwa amani ya Yesu. Amani hii inatofautiana sana na ile amani ya ulimwengu. Ulimwenguni kukiwa hakuna vita wanatangaza ni amani. Lakini je, hawa watu ambao hawana vita wana amani? Ile amani ya Mungu ndiyo tunakuja kuizungumzia. Je, ndani ya nafsi yako kuna utulivu? Je, ndani ya nafsi yako kuna matumaini? Unaweza ukawa upo kwenye vita, ulimwengu unasema hawana amani, lakini wanayepigana na ukaa ndani ya ile vita, ndani yao kuna utulivu, ndani yao kuna matumaini. Kwa hiyo wale wanaweza wakawa kwenye vita wakawa na amani, na wengine hawako kwenye vita lakini hawana amani. Maana yake ndani yao hakuna utulivu, maana yake ndani yao hakuna matumaini. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Amani ni nini? Amani ya kiroho ni hali hiyo ambayo nimesema ya utulivu, ni hali ya usalama, ni hali ya utengemano rohoni. Hii inaletwa na Roho Mtakatifu mwenyewe endapo anakupatia hilo tunda. Narudia, amani ni nini? Amani ya kiroho ni hali ya utulivu wa rohoni, usalama wa rohoni, utengemano wa rohoni. Hii inatokana na tunda la Roho Mtakatifu mwenyewe. Na hapa kuna karama maalum ya amani. Sio kila kitu kinakuja tu. Kuna amani kamili na kuna karama ya amani. Karama ya amani ndio unakutana na mtu anayeweza kukuchokoza usichokozeke. Kuna mtu anaweza akatafuta kukuvuruga usivurugike. Si kwamba huna hasira, si kwamba huna ghadhabu, ila kuna amani ambayo imekaa ndani mwako ya kipekee sana. Na ndio maana wakati mwingine anasema, mtu mwingine anasema kwamba ningekuwa mimi nisingekubali. Haoni ulikopita, haoni kwa nini umefanikiwa, haoni kwa nini wewe unatofautiana na mtu mwingine. Ni kwa sababu kuna hii amani inayoitwa amani ya karama. Bwana Yesu asifiwe. Hii amani ya karama ni wachache sana ambao wanajaliwa. Kuna watu ambao duniani wameumbwa hawana hasira. Utafanya kila kitu mwenzako hata kasirika. Huyu mtu anakuwa kama mtoto mchanga. Huyu mtu anakuwa kama sio mtu ambaye wa kawaida. Unafanya kila kitu, unafanya vituko vyote, lakini hakasiriki.
Halafu aina hii ya watu anaweza akasamehe mahali ambapo wewe hutegemei. Mnakaa wawili, mwenzako anachokozwa kwa kiwango cha kutosha, mwenzako anakata tamaa kwa kiwango cha kutosha, anakuona wewe kama hujali. Halafu anakuuliza, hivi yale maneno uliyosemeshwa kwenye kile kikao umelala? Unasema, na ndoto nimeota. Unasema, mimi sio niliyosemeshwa yale maneno, nilikuwa nasikia wewe unavyosemeshwa, lakini nilipata uchungu. Yaani hukumia. Anasema, wala sikuumia, si amejisemea tu. Hii ni amani ya ziada, inaitwa amani inayotokana na karama. Sio watu wote wana amani ya namna hii. Na hapa nizungumze, kuna nyakati nyingine unaona mtu amefanyiwa vituko vya kupitiliza, halafu bado amekaa pale pale alipo. Halafu unajiuliza, amewezaje kukaa pale? Mwenzako ana karama maalum ya amani. Karama hii ya amani maalum inatokana au inaendeleza mpaka mtu kutoa msamaha mahali ambapo sio rahisi kusamehe. Kwenye eneo hili la amani ya karama tunajifunza kuiona kwa watu mbalimbali, lakini ni kudokeze kwa eneo dogo juu ya Yusufu. Alikuwa na hii karama, sio tu amani ya kawaida, alikuwa na ziada ya karama. Ni kugusia katika maeneo muhimu. Eneo la kwanza muhimu kwa Yusufu, siku ambapo anakutana na ndugu zake, kulikuwa lazima kuwepo na karama maalum ya amani. Mungu anisaidie, sijui na mimi kama nitakuwa nayo hiyo karama. Wale ndugu zake ambao walimtia shimoni, wale ndugu zake ambao walimvua nguo, wale ndugu zake ambao walimuuza kwa Ishmaeli, anakutana nao ana kwa ana. Tena anakutana nao katika position ambayo yeye ana mamlaka yote. Halafu Yusufu anajinyamazia kimya. Wakati wa kulia, Yusufu anaenda kulilia chumbani, hali katikati yao. Anatoka pale, anafuta machozi yake, anawaambia nendeni kwenu. Wanaondoka wale watu, Yusufu anabakia na ile karama yake ya amani. Bado huku nani ana amani. Naomba mtazame jirani yako, mwambie nikanyage, halafu niombe msamaha. Lakini jambo la pili, Yusufu amepandishwa cheo. Sasa Yusufu ni waziri mkuu. Aliyemweka gerezani ni mke wa Potifa. Potifa mwenyewe anapiga saluti kwa Yusufu. Ningekuwa mimi, kama sio kujaliwa neema, mke wa Potifa ningemfanyaje? Yusufu ana amani, karama maalum, inatembea, inafanya kazi. Sio watu wote watakuwa nayo, na unaweza ukajipima kwenye mzani, ya kwako ni ile ya kawaida au ya kwako ni ile ya karama. Na mimi ningetamani kama huna, muombe Mungu akupe hiyo. Na mimi pia nipo katika maombi, naomba hiyo Mungu anisaidie, sababu si hali ya kawaida waliokuonea ukawasamehe na kuachia na kuambia chukueni chakula mwende mkale na wake zenu, wakati walitaka kutumbukiza kwenye shimo, wakulie kwenye shimo, halafu ukatoka. Katika majira na nyakati za maisha unaweza kukosa amani. Katika majira na nyakati za maisha unaweza wewe mwenyewe ukakosa amani. Katika Mathayo sura ya 27 mstari wa 19 kuna habari pale nataka nikufundishe. Wewe mwenyewe unaweza ukakosa amani, unajikosesha amani, unakosa amani. Mathayo 27 mstari wa 19. Naisoma hii Mathayo, Injili ya Mtakatifu Mathayo 27 mstari ule wa 19. Niliposoma mstari huu nilipata vitu vingi sana vya kujifundisha. Na alipokuwa ameketi juu ya kiti cha hukumu, mkewe akampelekea ujumbe, akamwambia, usiwe na neno na yule mwenye haki, kwa sababu nimeteswa mengi leo katika ndoto kwa ajili yake. Mke amekosa amani kwa ajili ya hukumu ya mumewe anayetaka kwenda kuitoa, na ilikuwa ni mke wa Pilato.
amekaa usiku kucha anakosa amani. Sijui kama wote, lakini kuna nyakati nyingine unaingia kitandani saa 4 ya usiku, unajikuta umegeuka kushoto, umegeuka kulia, unatazama saa 5, unageuka kushoto, unarudi kulia saa 6. Usingizi haupo kabisa. Unasema sijui niinuke au nibakia papa kitandani saa 7. Unasema najisikia na kiu ya maji, lakini sitaki kunywa maji saa 8. Halafu unasema ni nini hiki? Na mawazo yanakuja ya mchanganyiko, linakuja hili linabadilika, linakuja hili linabadilika. Umekaa kitandani, wakati mwingine na jasho linakutoka, na wakati mwingine unataka unaangalia saa 9, unaangalia kwenye saa 10, saa 11 unapata ka usingizi. Ukipata usingizi saa 11 unasikia kwamba simu imeita. Halafu unasema ndio usingizi ulikuwa unataka kunifuata. Kilichokusababisha usilale muda wote, kilichokusababisha uhangaike kitandani muda wote, kilichosababisha uende kushoto na kulia muda wote ni nini? Kuna amani iling'oka. Kuna kitu kiligusa maisha yako, kiligusa nafsi yako, kikaing'oa ile amani. Uking'olewa amani, hata kitanda kikupi usingizi. Iking'olewa amani, hata wenzako wanapocheka, unaweza watu wamecheka wamemaliza, na ukajifanya umecheka, afu kuuliza umecheka, unasema wala sikusikia hata ulichocheka. Kuna saa nyingine amani inakosekana. Hata unapokuja katika ibada, wengine wanafurahia ibada, wewe unafurahia nikitoka ibadani itakuwaje? Amani. Huyu mama amekosa amani usiku kucha. Ameamka asubuhi, anaenda kumwambia mume wake, usimtende jambo lolote mtu huyo, ni kwa sababu nimeteswa mateso mengi usiku ndotoni. Kumbe amani ikitoweka, mpaka ndoto zinazokuja zinakutambulisha. Nimeteswa mateso mengi ndotoni juu ya mtu huyu, usimguse mtu huyu. Na hapa niwafundishe kina mama wenye tunda la Roho, ni waga nawaambia kila siku, kuna mlango wa ziada, kuna mlango wa ziada wa ufahamu unaitwa hisia. Huu mlango wa ziada unaitwa hisia, wanawake wanao mno. Anaweza akafika mahali akakosa amani. Halafu namuuliza, mbona umekosa amani? Hiyo safari naona hala sina amani nayo, siende. Ukienda hiyo safari, ule mlango unafanya kazi. Unaweza kukutana na kitu ambacho ukitegemea, mwenzako amekosa amani. Ule mlango unafanya kazi mno. Huwa wanatumiwa sana na Roho Mtakatifu kwa wanawake waliopo kanisani. Mnakwenda mnasema kwamba wiki yote nimekosa amani. Kuna jambo gani linataka kutokea katika familia yangu? Nimekosa tu amani. Halafu baadaye unapata habari ya kwamba shangazi yako aliyekulea ameumwa sana, amekuita, lakini watu walisema kwamba wasikusumbue. Kumbe ndio maana. Huu mlango wa amani saa nyingine unajulishwa kwa namna ambayo huitegemei. Na unapojulishwa unaweka kumbukumbu za kudumu katika maisha yako. Nitakufundisha. Ukipata tatizo kubwa, leo tarehe ngapi? 11. Tarehe 11 mwezi wa 3, ukipata tatizo kubwa, halafu lile tatizo likamalizika, mwakani tarehe 11 mwezi wa 3, unaamka asubuhi unasikia hauko sawa. Halafu unajiuliza, mbona leo siko sawa? Nini kimetokea leo? Lakini mbona nimeamka nikiwa salama? Ile nafasi inakujulisha ulikosa amani, halafu inarudisha. Halafu baada ya muda unakuwa, ndio siku kumbe alipofariki baba. Amani. Huyu mama aliposema kwamba amekosa amani, akamfuata mume wake, tena alikosa amani usingizini, mume hakujali. Huyu mama alimfuata mume wake kwa lengo la kumshauri, ushauri juu ya amani, mume hakujali. Kuna watu wanaweza kukosa amani, lakini kuna watu wengine wanaweza wakakukosesha amani. Luka sura 10, nilicheka sana hii habari. Hawa ni kina mama
madada zangu wawili, Luka sura 10 mstari 38 hadi 42. Masista zangu hawa bwana. Luka 10:38 42. Ikawa katika kuenenda kwao, aliingia katika kijiji kimoja, mwanamke mmoja jina lake Martha akamkaribisha nyumbani kwake. Martha akamkaribisha nyumbani kwake Yesu. Naye alikuwa na umbu lake aitwaye Mariamu. Martha ni dada, Mariamu ni mdogo, aliyeketi miguuni pa Yesu. Mariamu aliketi, Martha akasikiliza maneno yake. Lakini Martha aliyemkaribisha nyumbani mwake alikuwa akihangaika. Ili neno nimeliangalia katika Biblia tofauti tofauti. Alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi. Akamwendea akasema, Bwana, huoni vibaya huyu ndugu yangu alivyoniacha nitumikie peke yangu? Basi mwambie anisaidie. Bwana akajibu akamwambia, Martha, Martha, unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi, lakini kinatakiwa kitu kimoja tu, na Mariam amechagua fungu lililo jema ambalo halitaondolewa. Amechagua tunda la Roho ambalo halitaondolewa. Sasa kuna wakati mwingine watu wanahangaika, badala ya kutulia wanahangaika. Na kama ukiwa upo kanisani, sisi watumishi wa madhabahuni, ukiwa upo kanisani lakini kazi yako ni kuhangaika, hata Wakristo wakija ibadani hawataki ibada yako kwa sababu unahangaika. Ukiingia kwenye kwaya ukiwa unahangaika, hata waimbaji wenzako hawakuhitaji kwa sababu unahangaika. Ukiwa katika jumuiya unahangaika, watu hawatakaa katika jumuiya kwa sababu unahangaika. Kuna tofauti kubwa sana aliyoona Yesu kwa Martha. Alikuwa anahangaika. Na kanisani kuna watu ambao wanahangaika. Mariamu akaambiwa amechagua fungu lililo jema. Martha alijiumiza mwenyewe. Martha alijiondoa amani mwenyewe. Kuna wakati unajiondoa amani mwenyewe. Na ngoja nikufundishe. Hivi watu wanasemaje kwa ajili yangu? Mmesikia watu wanavyosema kwenye jumuiya? Mmesikia wanasemaje? Wananisemea vizuri, wananisemea vibaya. Unajiumiza mwenyewe. Wanangu, nilipoondoka baba yenu alisemaje? Baba alisema unachelewa kupika. Pia baba yenu simpendi. Hujamsikia huyo baba hajasema. Umesikia kwa sababu uliuliza. Kuna vitu vingine huna sababu ya kuuliza, vitakosesha amani. Watu wanatazamaje? Nikiingia watu wananionaje? Watu watakuonaje? Amani wakati mwingine unajikosesha mwenyewe kwa kutafuta kujikosesha amani. Leo sikuja kanisani, watu walijua kama sikuja walijua kama ukuja. Mchungaji alikuuliza hajakuuliza? Mchungaji hajaniuliza. Siku hizi haulizi watu. Unajikosesha mwenyewe amani. Kuna saa nyingine amani unaweza kujikosesha kwa sababu ya mazingira tu. Umetoka na unatembea barabarani, umekutana na mtu anakuambia kwamba umevaa vibaya. Sasa kama nimevaa vibaya, si mimi nikoseshwe amani kwa sababu ya mtu nimkuta barabarani? Amani unaweza ukajikosesha mwenyewe, na hasa kwenye eneo la kutafuta kuhojiwa, na hasa kwenye eneo la kutafuta watu wanatazamaje kwa ajili yako. Hakuna mtu anayekutazama vizuri. Martha alichagua fungu lililo jema. Mariamu alichagua fungu lililo jema. Alikaa miguuni kwa Yesu. Jitahidi sana kutulia ili ulinde amani yako. Jitahidi sana unapokaa na watu kuwa na uwezo mkubwa sana wa kulinda amani yako. Kuna saa nyingine amani yako ni kero kwa watu wengine. Na nitawafundisha kitu kidogo. Oaneni, ishini kwenye ndoa, shikaneni mikono, mje wote kanisani Jumapili, mkae kiti kimoja, mwinuke mrudi nyumbani pamoja.
halafu muda wote mnatia histori, halafu watu wanauliza sasa, watu siko na maana unakereka, wasema itazame, yani inakuja kujionyesha tu hapa. Wanajifanya wanajipenda, wanafiki wakubwa wale. Sasa kama mnafiki, nawe fanye la kwako. Mtikise jirani yako, mwambie amani yako ilinde. Kuna vitu vingine lazima uviangalie kwenye maisha, na hivyo ukivipatia kwenye maisha, Mungu atakusaidia, kwa sababu ndio vinavyoleta amani. Usitafute amani kwa kuigiza, yenyewe ni automatic. Ikaa ndani utawapenda watu, ikaa ndani utawajali watu, ni kwa sababu ile ni amani itokayo kwa Mungu mwenyewe. Itakufundisha, itakuongoza. Martha alijikosesha amani mwenyewe. Tukumbuke Kristo alipofuka, neno gani alilisema mara nyingi zaidi katika Injili ya Yohana Mtakatifu sura 20 mstari wa 19 hata ule wa 23? Ninasoma maneno haya. Injili ya Yohana Mtakatifu mlango wa 20 mstari wa 19 hata wa 23, kuna maneno haya. Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi, akaja Yesu akasimama katikati, akawaambia, amani iwe kwenu. Mstari wa 20, naye akisha kusema hayo, akaonyesha mikono yake na ubavu wake. Basi wale wanafunzi wakafurahi walipomwona Bwana. Tunda la Roho: upendo, furaha, amani. Katika paragrafu hii inazungumza hayo yote matatu. Walipomwona Bwana, basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu. Kama Baba alivyonituma mimi nami nawapeleka ninyi. Naye akisha kusema hayo, akawavuvia akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Wowote mtakaoondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakaofungia dhambi wamefungiwa. Tuna kanisa lisilokuwa na amani. Tuna kanisa ambalo watu wameamua kukimbilia ili waitafute amani kanisani. Tunakutana kanisani watu ambao tumechanganyikiwa, tumevurugwa na dunia, tunakimbilia kanisani. Ninajitahidi kukupa maiki nikuulize, kilichokuvuruga ni nini? Kila mmoja ana cha kwake kilichomvuruga mkutano kanisani. Kwa kila mmoja anakuja kanisani ana kitu chake ambacho kimemvuruga. Anapokuja kanisani anakutana na watu waliovurugwa wenzake, halafu tunakaa pamoja tuliovurugwa. Kwa kuna wakati kanisani kako uangalifu, nataka kwenda kutoa sadaka, simnazo kwa hiyo unapita papa ya pili, mimi nimekaa tu, kwani hunioni? Sasa mimi nifanyeje? Usikasirike, mwenzako amevurugwa. Unakuja kanisani ukiwa umevurugwa, sauti hii ya maiki inakupiga, unapata shida, unasema wamefungulia sauti kubwa sana. Sio sauti kubwa, nimevurugwa. Msoma matangazo, kisoma matangazo, sema matangazo yenyewe hayaeleweki, nimevurugwa. Nakupa ruksa mtazame jirani yako. Sasa tukikutana pamoja tuliokosa amani, tukosa amani, tunategemea tutaikuta amani kanisani. Sasa ukiingia kanisani kutana na jambo lolote ambalo ndani yake litakukumbusha, sio litakuondoa, litakukumbusha kwamba huna amani, kurudi tena Jumapili inayofuata, kwa sababu unakumbushwa kwamba huna amani. Yesu anatokea wanafunzi wake. Kwa nini? Nilikuwa najiuliza, kwa nini alianza na maneno na amani yangu na waachia? Kwa nini alipotokea kwa wanafunzi wake, ngoja nirudie mstari wa 19. Kwa nini alipotokea kwa wanafunzi wake akasema ikawa jioni, Yesu akasimama katikati yao akawaambia, amani iwe kwenu. Kwa nini anawaambia amani iwe kwenu? Anamwambia nani? Anamwambia Filipo, amani iwe kwako. Anamwambia nani? Anamwambia Petro, amani iwe kwako. Anamwambia nani? Anamwambia Yohana. Anamwambia nani? Anamwambia Matayo, Petro, Yakobo, Yohana, Filipo. Kwa nini wanaambiwa maneno haya mara baada ya Yesu kufuka? Anapokutana nao anaambia amani iwe kwenu. Hili ndilo kanisa. Yesu amekuja kanisani
Amekuta wana kanisa wakiwa kama walivyo Petro, wana kanisa wakiwa kama Batimayo, wana kanisa wakiwa kama Filipo, wana kanisa wakiwa kama Andrea. Wapo kanisani lakini hawana amani. Yesu anatokea anasema amani iwe kwenu, na hasemi mara moja, anawambia jambo lingine, anawavuvia, anawambia pokeeni Roho ili awasaidie kutunza amani. Ndio maana nafundisha tunda la Roho. Roho akusaidie kutunza amani. Amani ni bidhaa adimu, haipatikani kirahisi. Pengine uwe na ile karama. Yesu anamwambia hata Roho Mtakatifu haji isipokuwa kuna amani ndani yako. Sasa leo nataka nifundishe hili jambo kwa kifupi sana. Kumbe Roho Mtakatifu ambaye tunamuomba atuwezeshe, kumbe hatuwezeshi mpaka tumekuwa na amani. Kumbe Roho Mtakatifu ambaye tunamtamani atutafsirie, hawezi kutafsiria mpaka tumekuwa na amani. Kumbe Roho Mtakatifu ambaye tunataka tujazwe tutembee na nguvu zake, kumbe hatuwezi kutembea na nguvu zake mpaka tumekuwa na amani. Kumbe hata karama nyingine tunazuia kwa sababu hatuna amani. Kukishakosekana utulivu wa rohoni, ambako ndiko nilikoanzia, Roho Mtakatifu akai. Kukikosekana utulivu wa rohoni, Roho Mtakatifu hakupi nafasi ya kuwa muombaji. Ukitaka kuomba unakumbushwa kuna jambo fulani halijakaa vizuri. Badala ya kufua kwenye maombi, unaanza kuliwaza lile jambo badala ya kuwaza maombi. Kinachokunyima ni nafasi ya Roho Mtakatifu anayetoa amani. Ndani mwako hauna amani. Unakata mawasiliano ya kila kitu cha kimungu kwa sababu ya kukosa amani. Wanafunzi walipotokewa na Yesu, aliwaambia pokeeni amani iwe kwenu, amani iwe nanyi. Kwa nini anawaambia amani iwe nanyi? Walipita kwenye msukosuko mkubwa, wakapoteza vitu vingi vya ndani, wakawa na hofu kubwa ya rohoni, halafu wakaondoa tumaini. Tumaini lao juu ya Yesu liliondoka, na kwa sababu tumaini lao juu ya Yesu liliondoka, walibakia wenyewe wasiokuwa na matumaini. Yesu anakuja kurudisha tumaini kwa kuambia amani iwe nanyi. Alipoona bado hawaelewi, akavuvia, akawapulizia pumzi, akaambia pokeeni Roho Mtakatifu. Wote mtakaondolea dhambi wameondolewa. Ile hali aliyokuwa nayo mara kwanza, ule unyonge aliokuwa nao mara kwanza, baada ya kuvuviwa na kupata nguvu ya Roho Mtakatifu, wanafunzi wakainuka tena. Amani ya kweli inaondoa maumivu. Amani ya kweli imejaa uvumilivu, inaondoa maumivu, inaleta uvumilivu. Ukiona huwezi kuvumilia, tafuta kwanza amani. Waebrania anasema tafuteni kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Mungu asipokuwa nao. Tafuteni kuwa na amani na watu wote. Kuna vita nyingine ya maisha yako, sio lazima upambane nayo, itamalizika yenyewe. Kuna vita nyingine ya maisha yako unatakiwa ikabidhi kwa wewe kucheka na kufurahi katikati ya matatizo. Halafu anauliza mbona anafurahia matatizo? Kumbe kuna kitu kinachokaa ndani yako. Kuna jambo linalotembea ndani ya maisha yako, halafu linakusababisha utoke na shetani akuogope, kwa sababu anaona hakuwezi. Ni kwa sababu una amani. Mwimbaji huyu wa solo, tegemeo la kwaya hiyo, na alikuwa na sauti nzuri kweli. Kwaya ilipanga safari, na siku ya safari ilifika waondoke saa 11 alfajiri ili waende wakawa ibada ya kwanza. Mwimbaji huyu wa solo, walipompigia simu yake ikawa inaita haipokelewi. Jana mpaka jioni Jumamosi walifanya mazoezi pamoja naye. Yeye ndo alikuwa na solo nyimbo karibu zote. Wanapiga simu haipokelewi.
Imefika saa 11:20, mwalimu anasema twendeni hivyo hivyo. Baadhi ya waimbaji wanasema tusiende, atakaenda kuanzisha solo hii ni nani? Mwalimu anasema twendeni tu hivyo hivyo. Wanapiga tena simu inapatikana. Wanamuuliza uko wapi? Anasema niko hapa nakuja. Baada ya muda mwimbaji yule amezima tena simu. Wasema uko wapi? Simu haipatikani. Watakuja uko sehemu gani? Simu haipatikani. 11:30 mwimbaji amekuja, yule solo. Mlango wa gari unafunguliwa, alafu anaingia ndani. Mna amani wanakwaya. Halafu anakuwa anasema tuna amani. Somo langu linaishia hapo leo. Karibu, kama tuna eneo la kutaka kujengana, la kutaka kuulizana, ninaachia muda huu. Karibu kwa maulizo. Rafiki yangu mmoja leo akaniambia, nikikuonaga pale naogopa mchungaji kuuliza, ila nakuulizia huku pembeni. Na Mungu anakuona ukiniulizia pembeni, na mimi nakujibu huko pembeni. Lakini hapa tukiulizana tunajibiana kwa ajili ya kulijenga kanisa. Kama tuna ulizo, karibu. Kama tuna swali, karibu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Baba mchungaji, naomba unisaidie kama nitakuwa nimetiwa sikuelewa vizuri. Tunasema madhabahu hii ni kimbilio la kila mtu akija hapa anapata amani. Sasa kama tupati amani, tunaweza tukasaidikaje na hii madhabahu? Asante. Inaanzia wapi madhabahu vile? Tunasaidiana tu watu wa Mungu. Tuko katika ibada. Inaanzia wapi madhabahu? Mimi ninavyoelewa kwamba tukisema madhabahu ni kuingia ndani ya hili jengo. Ndani ya hili jengo. Ndivyo unavyoelewa. Unavyoelewa wewe. Kwamba nikija hapa, sawa kabisa. Unapata amani, unapata kile ninachotaka. Sawa kabisa. Kwa hiyo ukikosa amani ni hapa kwenye jengo au ndani ya moyo wako? Mimi nimejibu, amani haiko ndani ya hili jengo, watu wa Mungu. Amani iko ndani mwako. Nilikuwa mwinjilisti wa kwanza kuhubiri usharika wa Manzese wakati wanapanua barabara. Kanisa la Manzese lilikuwa barabarani kabisa, kwa likavunjwa lile kanisa. Wakatoka pale wakahamia shuleni. Mimi nilikuwa mwinjilisti wa kwanza kuhubiri. Yaani Jumapili hii umevunja, juma ngapi umevunja, Jumapili tunaenda shuleni, nikafika mimi pale kuwa mhubiri. Nilipofika pale wakati wa matangazo, mtangazaji akasema, kama mlivyoona tumehamia hapa kwa sababu kanisa letu pale lilivunjwa. Kwa hiyo pale tena, jamani, serikali inapitisha barabara na kanisa letu pale limevunjwa. Mimi nikasikia sauti inaniambia, mbona nakosea mzee wa matangazo? Kanisa limevunjwa au jengo ndio lilivunjwa? Nikamwambia kwamba jengo limevunjwa, lakini kanisa haliwezi kuvunjwa. Hili jengo kazi yake ni kutukusanya. Na ndio maana nikasema huku tunakokuja huku ndani huku tuko sawa. Huku ndani huku sio kila mtu ana misukosuko yake huku ndani. Hapo tumekuja kukutana watu wenye misukosuko mitupu. Huku ndani tungefungua moyo wa kila mtu, tukamwambia una amani, tungekutana na vitu vya ajabu sana. Tunatakiwa tupate neema ya tunda la Roho. Hivi wachache wanajua, unakaa unawaza kwamba na hamu ya kwenda ibadani, na hamu ya kwenda ibadani, halafu unajikuta unakanyaga unakwenda kanisani. Halafu unafika kanisani, unakutana na watu ambao ulikuwa na hamu ya kukutana nao. Nakwambia hata hiyo ibada ingekuwa inaongozwa na mwalimu wa Sunday school, mtoto wa Sunday school, ungesema nilikuwa kwenye ibada leo nzuri sana. Ile amani, ile furaha, ile hali. Na sasa hivi kuna roho ambayo imeingia Segerea ambayo lazima tuikemee. Na mimi naikwepa sana hiyo. Leo mchungaji yupo? Mchungaji bwana hata hayupo leo. Hiyo roho ni roho ya kuzimu, sio roho ya ibada.
roho ya ibada unatoka nayo nyumbani, kwa sababu kuna kitu ambacho Mungu anakifanya kupitia maisha yako. Na nilipogundua hilo, nimeanza kukwepa sana, na nitakuwa natoka mara kwa mara sasa, kwa sababu nitawakosesha watu kwenda mbinguni kwa sababu kumtazama mtu. Unatakiwa uje ibadani, wewe ndio unayekuja ibadani. Utakemkuta ibadani ndiye aliandaliwa na Mungu kwa ajili yako, na kwa sababu kaandaliwa na Mungu utapokea cha kimungu, kwa sababu ameandaliwa na Mungu, haandaliwi na mtu. Nafupishe kwa kujibu tena kwa urahisi kabisa, amani unakuja nayo mwenyewe, na furaha unaondoka nayo mwenyewe. Na hii huwezi kuipata kama hutakubali kubeba tunda la Roho na kupunguza vitu ambavyo havina sababu kwenye maisha yako vitakavyokukwaza. Unatoka nyumbani kipindi cha mvua, umepiga hatua 2-3, kapita mtu mwenye gari anakwenda kanisani, anakwenda ibadani, gari kapita kwa spidi akakurushia maji, ukaangalia nyuma ukasema TZP, yule si atakuwa mchungaji yule, kanimwagia maji alafu anakwenda kanisani. Sasa na maana mimi niende kanisani nisiende? Siwezi kwenda kanisani na matope hivi, narudi, na kama taniona kanisani. Utajiumiza mwenyewe. Halafu kumbe mwenzako hakukutambua, hakukujua, hakuona, hakuelewa kama gari yake ikipita inamwaga maji, hakutambua. Halafu unajibakisha wewe mwenyewe, unajiumiza. Halafu ukikutana naye unapata shida. Nilikuwa Kariakoo mwinjilisti wao, ambao ndio ulikuwa wakati ule Kariakoo. Sikio nikampa mkono msharika mmoja, akasema leo amenipa na mimi mkono, leo hata hela nitaokota. Naambia kwani imekuwaje? Anasema kila nikifuata Jumapili, mchungaji, nikupa mkono, unamchukua huyu, unachukua huyu, wa kwangu unauacha. Sikuwa nawaza kabisa, sikuwa nafikiria kabisa. Yeye kwake imekuwa ni tatizo. Anasema nimeshafanya hivyo mara 3, mchungaji, upokee mkono wangu, unapokea mikono watu wengine, mimi unaniacha. Kwa mimi nikawa najua hunipendi, hunihitaji. Kwa na mimi nikawa nikikuona na mimi sikupi mkono. Acha kujiumiza. Kuna aina ya watu wengine wako kama nilivyo mimi, utapata nao shida kweli. Na kuna watu wana information wrong kwa ajili yako na wanazitembea nazo. Amani haitokani na kuwepo sisi, amani unakuja nayo mwenyewe. Na ukija na amani utaondoka na amani. Ukija ukikosa amani hutaondoka na amani. Hakuna kiongozi ambaye anakubalika 100%. Kiongozi mzuri ni yule anayekubalika kwa 60%, na 10% zilizobakia zinagawanyika katika makundi mawili. Kuna 20% itakaye kuchukia. Hiyo kubali, ipo kwenye uongozi. 20% itakuchukia. 20% nyingine itabakia neutral, hawakuchukii, hawakupendi, we upo na wao wapo. Lakini 60% ni ya kwako, ndio kiongozi mwema. Ilinde sana ile 60%, kwa sababu ikipungua ile 60% inaibusti hii 20%, halafu inaiamsha ile 20%, inakuwa 50/50. Hapo huwezi kukaa katika uongozi. Ukishakuwa na nusu kwa nusu huwezi kukaa. Kwa kila wakati linda sana ile 60%, iache ile 20%. Ile 20% kazi yake ni kukushepu. Usidharau ile 20%, kazi yake ni kushepu. Ukikosea watakushepu. Kukushepu kwao sio makosa, wanataka uwe kiongozi mzuri. Kila saa wakisema hosana, ndiye mbarikiwa, ndiye mbarikiwa, ndiye mbarikiwa, utakuwa sio kiongozi. Kumbuka hata Yesu alikuwa na wanafunzi 12, lakini kila wakati Petro alikuwa ni kikwazo kwake. Anatembea juu ya maji, anasema Bwana ndio wewe? Kama ni wewe na mimi niambie nije juu ya maji. Sasa Petro, ukitembea juu ya maji utapata faida gani? Si ukikaa kwenye boti tu inakutosha. Lakini nataka kuona ndio wewe kweli. Wanakwenda wanataka kulisha watu 5,000. Wanasema Bwana tupatie wapi mikate ya dinari ngapi hapa itatosha hao watu wote bwana? Wage waondoke bwana.
kila mtu aende kwao. Ukikosa watu kama wale, utakuwa sio kiongozi. Hawa ni watu muhimu sana kwenye uongozi, watakaosema wanakutengenezea mazingira mazuri ya uongozi. Nakubali kuwa kiongozi ni yule ambaye anakubali challenge za 20%, na 20% ni nzuri sana, inakutunza, inakusababisha uwe na nidhamu ya maisha yako ya uongozi. Ili 20% usitake iondoke, iache ibakie, ili kusaidie kwenye uongozi. Si mnajua hata mimi mchungaji nina 20% hiyo. 20% si lazima niwe nayo ili ni shepu. Ukifanya jambo utasema anafanyaga kila kitu mwenyewe, mwacheni bwana. Ile 20% inanisaidia. Ukienda kwenye kwaya zangu anasema hiyo kipeleka kwa mchungaji haipiti hiyo haipiti. Inakusaidia ile. Kwenye uongozi inakusaidia. Na mimi ile siondoi kwa sababu ile ipo kunisaidia. Na inakusaidia kweli kwa sababu unaenda vizuri. Alafu jifundishe kucheka kama mimi. Wakati wenzako wakiwa wamekata tamaa unacheka. Nasema unacheka nini sasa? Umefurahia kitu gani? Kumbe sio kufurahi, ila ni aina ya uongozi. Na ukitaka ukosee, lia katikati ya watu unaowaongoza. Kila siku watakuuliza, sema leo hatujamliza mchungaji, tufanyaje leo? Tugome kuimba, atalia tu. Kila siku talia madhabahuni. Wao kigoma kuimba, mimi nasema kaeni pembeni, Mungu na watu wengine watakuja kuimba. Wewe kaa pembeni. Afu maisha yanaendelea. Nasema sasa mchungaji sisi tukigoma hajali. Sasa nataka tukigoma mimi nijali wapi? Ndio uongozi. Litakuwa la mwisho hilo. Tuende mbele za Mungu kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Tumtolee Mungu sadaka itakayokuwa ya baraka, kwa sababu tunatoa sadaka kwa amani. Tunatoa sadaka kwa moyo wa kupenda.